wanaleta ushuru usioeleweka. Tulisema tukichukua mamlaka, ile kitu anaita housing levy, hiyo itapotelea mbali. Because sasa mtu ambaye anakaa Nairobi analipwa mshahara kila mwisho wa mwezi, nusu anapatia Ruto, nusu ndio anapeleka angalau nyumbani, na itoshi. Gharama ya maisha iko juu. Kumbukeni wakati tulikuwa na Raila na Kioni alikuwa anavalia sufuria, tulikuwa tumuita bwana madhuburia. Tukisema kuna njaa, nyinyi huko kwenu mko sawa ama mna njaa? Hata huku kuna ngano jameni, mkilia njaa Mkamba atapotelea wapi huko? Lakini maisha ni magumu. Sasa hata mtoto akipita aende university, hakuna school fees, hakuna university fee. Tulisema, mimi nilikuwa waziri wa elimu, na wakati nilikuwa waziri wa elimu tukaanzisha Higher Education Loans Board. Hata Ruto mwenyewe amesoma na hiyo. Sasa mtoto akienda university, Mount Kenya University, University of Kenyatta University, Nairobi University, mzazi anaambiwa alete 200,000, nusu milioni, atazitoa wapi? Kwa hivyo hata elimu wamezorotesha. Afya, kitu inaitwa shu. Hiyo ni gazia. Hiyo mambo ndio nasaba ndio tunasema mwenye sera hizo ni Ruto. Na ndio tunasema Ruto must go. Message ya pili, pamoja na rafiki yake huyo. Hata yatabaki kumbe hata yabaki. Jamani, nimemsomamia miaka 15. Ngoja niwaambie basi. Message number 1. Message number 2. Ilikuwa ni makosa kumhujumu naibu wa rais Rigathi Gachagua. Na sisi nasimama na Rigathi mpaka apate haki yake kwa mahakama. Wangapi wanakubali hiyo? Hata nasema hiyo kesi harakishwe haraka, ndio watu wajue alitolewa kinyume cha katiba. Na watu alisema kama Rigathi lazima aende, mkubwa yake pia atangulie. Si namna hiyo? Wakenya walisema kufa driver, kufa makanga. Sasa kwa nini wanafanya makanga na kufa na driver anakaa pale, na driver ndio hiyo driver wizi mtupu? Message ya 3. Na hii na maana nataka nizungumzie hapa na Romoru, ili Kenya isikie nimeongea nikiwa na Romoru. Na nadhani mtaniunga mkono. Swala hili ndilo hili. Raila sasa ameungana na Ruto. Na wajumbe wa ODM wameweka mkataba na Kenya Kwanza. Hiyo inamaanisha, na wengine wanatoa ambao wanaleta dhuluma ya ajabu. Ati mtu yeyote ambaye anaonekana anaelemea ama ni rafiki ya Rigiji lazima atolewe. Sasa mjumbe wa kawaida ako na makosa gani? Mtu kama Ndindi Nyoro kwa mfano, ndiye alikuwa anasimamia budget, yani ugawaji wa pesa za Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu hata yeye hakuzungumza juu ya Rigiji, yeye alinyamaza tu. Katika hiyo kunyamaza akatolewa, akawekwa mtu wa ODM. Na hiyo ni kamati ambayo kisheria, kulingana na sheria za bunge la Kenya, hiyo ni ofisi ambayo mwenye kusimama ni mtu wa serikali. Kumaanisha mtu wa ODM ako ndani ya serikali. Kwa hivyo nikiwa na Romoru nasema wale, kwa sababu ODM imechukua viti upande wa serikali, kumaanisha wao wameingia upande wa serikali. Sasa kutoka na Romoru tunasema vile vyama vya Azimio ambavyo vimesalia, chama cha Jubilee kiongozwa na Uhuru Kenyatta, chama cha Wiper ambacho mimi ni party leader, chama cha DAP ambacho mheshimiwa Eugene Wamalwa ndio kiongozi, na hata na KANU. Alright? Hivyo vyama sasa ndivyo vyama vya upinzani. Wangapi wanakubaliana na mimi? As simple as that. Yani kitu wazi namna hiyo.
because huwezi kuwa na mguu mmoja upande hii na upande hii uko mguu mwingine. Kama unaamini demokrasia kulingana na kikatiba, basi wenzetu wameingia upande wa serikali. Hata kama watakaa huko mpaka mwisho, hiyo ni mambo yao. Kama wataona dunia ni mbaya na wananchi wasikilize, wakitoka hatuna ubaya na wao. Lakini kwa sasa kulingana na sheria za bunge wako kwa upande wa serikali. Wangapi wanaamini wanaunga mkono hiyo maneno hayo? Ahe. Unaweza kunipa Wiper? Wiper! Wiper! Yaani kazi ya Wiper sasa ni kufagilia maovu yote. Wangapi wasema tufagie Kasongo na maovu yote? Juzi akasema amepatiwa majina mengi. Kasongo amekubali Zakayo. Watoto ndio walikata mti, wakakata mti